I greet you in the mighty name of Jesus Christ. My fellow billionaires, I greet you in the mighty name of Jesus. Unajua kitu ambacho ni cha tofauti about God. Chochote ambacho unakitafuta, Mungu ana solution of. Na mambo ya maombi, if you're not careful enough, unaweza kujikuta ya kwamba upo kwenye addiction ya kuwa mwana maombi ambaye haujui unachokiomba. And I'm telling you, unaweza kuwa unaombea juu ya your finance, juu ya uchumi wako, lakini Mungu akikusikiliza anaona kabisa haujui unachokiomba. Na the bad thing about human being, mwanadamu unajua ana asili, ana nature ya kuwa na his own alternative, na ya kuwa na njia yake, anazo alternative. Sikiliza, chochote unachokitafuta, Mungu ana proper solution, ana suluhisho lake. Kwa hiyo prayer, maombi ni process, ni mchakato ambao Mungu ameweka. Lakini tuna swali ambalo tunajiuliza, ambao jana tulisoma kwamba hatujibiwi kwa sababu tunaomba vibaya. Ninaombaje vibaya? God, ninaombaje vibaya while nakuja ku address about the issue of sickness in my life? Mungu, naombaje vibaya wakati nakuja ku address about the issue of poverty? Mungu, naombaje vibaya wakati nakuja ku address about the issue of stagnation? Mungu, naombaje vibaya wakati na marejesho yamepangana? This is God. Huyu ni Baba. During creation time, wakati wa uumbaji, aliweka mstari ambao unaitwa anga. Na hapa kwenye anga akaweka mandate ya issue ya season and purpose. Na Mungu hapa aliweka issue ya muda na kusudi, kwa sababu intention ya Mungu ni kuhakikisha kila aliyeko hapa duniani, kila mtu alihakikisha Mungu amemwekea promise, ahadi. Na ndani ya ahadi ya Mungu kuna kitu kinachoitwa assignment, kazi. Sasa Mungu, baada ya vurugu ya kutokea, huyu mwanadamu aliyeko hapa duniani, baada ya vurugu ya kwanza kutokea, mwanadamu akatoka kwenye nafasi, mwanadamu akapoteza access aliyokuwa nayo before. Remind you, mara ya kwanza ni mwanadamu ambaye Mungu alikuwa anamfuata kwa ajili ya conversation. Listen to me very careful. Listen to me very careful. Mwambie jirani yako, mara ya kwanza ni Mungu aliyekuwa ana mapenzi ya kina, ambao yeye ndo alikuwa anamfuata mwanadamu kwa ajili ya conversation. Sasa baada ya lile jambo kutokea, huku kwenye ahadi kuelekea upande huu wa juu, kuna kitu kinaitwa Eastern Gate. Gate la wapi? La mashariki. Katika hili gate la mashariki ambalo limebeba mfumo mzima wa baraka, Mungu akaweka walinzi katika anga. Kwa mwanadamu akakosa tena access ya kutoka hapa kuja moja kwa moja hapa kwa ajili ya mawasiliano. Kwa tunapozungumza about prayer, prayer is a communication, ni mawasiliano. Sasa moja kwa moja mwanadamu akakosa hapa kuja. Kwa hiyo mfumo ambao katengenezwa ni mfumo unaoitwa prayer, maombi. Unaitwa nini, watumishi wa Mungu? Sasa haya maombi, kuna huyu ambaye ana neno la ahadi na ndani yake ana kazi ambayo Mungu ameiweka ndani yake, anatakiwa awasiliane na Baba. Alafu hapa kwenye anga pakawa pana kitu kinachoitwa principalities, viti vya enzi. Viti vya enzi.
au kwingine wanaita usultani and whatever, sio? Kwa hapa kwenye anga sasa kukawa kuna wakuu. Sasa hawa wakuu ambao wako kwenye anga ni wakuu ambao kazi yao ni kuinua vita kinyume na huyu ambaye ndani yake ana assignment ya biashara. Ndani yake she is a woman of God. Mungu amemuita kuwa a pastor, kuwa a prophet. Hapa kuna mtu ambaye kazi yake yeye ni muhasibu. Kwa hawa kuwa hapa kwenye anga sasa ndipo unapokuja ule utawala tunaoitwa principalities, falme na mamlaka. Kazi ya falme na mamlaka ni kushughulika na standard na kiwango cha maombi ambayo yanatakiwa yaende kwa Baba. Mpaka hapo, are we in agreement? Are we in agreement? Sasa God, umenipromise ya kwamba utanibariki niingie hapo na nitokapo. But God, huu ni mwaka wangu wa 20. I don't see tangible outcome. Sioni matokeo ya nje ambayo yanasikika. God, I'm going to church. Natoa sadaka. God, ninafunga. Na mpaka nishakuwa na addiction ya kufunga. God, I'm turning 50. I don't have tangible family. But God, even in my society, hata kwenye jamii yangu, wananiita I'm a prayer warrior. God, even in my family, when they have any case, they make a call, wanipigia wananiambia, things are not okay. Naomba utuombee. Kwa nini vitu havitokei? Sababu hapa kwenye anga ndipo kuna wakuu wa anga, ambao hawa wakuu wa anga, hawa wakuu wa anga, kazi yao ni kushughulika na hawa watu walioko duniani, hawa wenye neno la ahadi na wenye kazi ambazo Mungu ameweka kwenye maisha yao, katika maeneo yao, katika territory zao. Hallelujah. Tusome Wakolosai 1:16. Kwa tunapozungumza, wakati natafuta Wakolosai, tunapozungumza wakuu wa anga, hii ni level ya juu ya falme na mamlaka katika giza. Tunapozungumza wakuu wa anga, hii ni falme na mamlaka ya level ya juu. Hawa wakuu wa anga wanaweza wakakuamulia usiishi zaidi ya 5 million per month. God, I'm saving you. Mungu, I'm your servant. Mimi ni mzee wa kanisa. Commitment yangu ni kubwa. Ninaimba praise and worship. Commitment yangu ni kubwa the church. Mungu, sijawahi kuskip kutoa 10%. Sijawahi kuskip kwenda kusafisha church. And me, I'm telling you, haujawahi kuskip hizo activities zote, lakini haujawahi kufanikiwa kuskip kuwaruka wakuu wa anga. And I'm telling you, ngoja nikuwaishe mbele kabisa. Na mambo ya wakuu wa anga, so naamka tunasema mkuu wa anga wa taasisi niliopo. My friend, go slow. That's why, listen to me. Haujawahi kusikia mtu anasema anga lilikuwa zito sana. Pastor, leo sijauza chochote toka asubuhi. Sasa mimi nitakwambia, Dar es Salaam hii iliyo na wakazi wengi, au comes haujauza chochote since morning. Mimi hapa sizungumzi mapito, nazungumza fact, kwamba kweli kuna saa utapita kwenye mapito, lakini mimi ninazungumza
juu ya your personal communication with God, kwamba unapowasiliana na Mungu. Kuna siku nitakuja kukufundisha formulation ya anga kiungu ikoje. Lakini leo nataka nikwambie kwamba hapa kuna wakuu wa anga. Let us say umefungua biashara yako Kinondoni. Kabla hujatafuta frame Kinondoni, the first question, swali la kwanza la kujiuliza katika biashara, kabla hujaenda kwenye aina ya biashara, unaangalia, kwa sababu unafanya biashara at the end uweze kupata fedha. Je, mfumo wa Kinondoni kwenye upatikanaji wa fedha ukoje? Alafu unakuja sasa kwenye biashara unayoifanya, mkuu wa anga ana operate vipi? Usipojiuliza hayo maswali, utatafuta mtu mmoja aliyefanikiwa Kinondoni, utakopi na kupaste kama yeye ili auze. Ni lazima hafanye kituko fulani. You will find yourself, nisikilize, na wewe unafanya iko kituko ili uweze kupromote your product. Kwa hiyo kwa namna nyingine hauwezi ukaenda zaidi ya mtu uliyemkopi. Nirudie tena. Hauwezi ukaenda zaidi ya mtu uliyemkopi. Kwa sababu huyu mkuu wa anga vita yake ni kuzuia. Huyu mwenye ahadi ana kitu kinachoitwa personal territory influence. Ana ushawishi wa ndani wa kieneo, wa kihemaya. Ndio maana tunaambiwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu hii iliyo hekalu la Roho Mtakatifu, maana yake territory ya kwanza ya mtu ni yeye personally. Kila mtu ana ushawishi wake ndani. Una struggle na promotion ofisini. Anga la hiyo taasisi likoje? Kwa sababu as long as una promise, and watumishi wa Mungu, unaweza ukafa ukiwa na ahadi yako. Father, I nakataa in the mighty name of Jesus. Mimi sijaukatalia, nimekataa mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Somea mtumishi. Wakolosai sura ya 1 ule mstari 16. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo Mungu aliweka viti, aliweka enzi yake, utawala wake. Siku Shetani alipokaa akasema, nataka niwe zaidi ya Mungu, nataka niwe zaidi ya Mungu. Huu ulikuwa ni mtazamo. Kwa lugha nyingine, Shetani siku zote anaangaliaga profit, faida yake. Ukimuuliza mfanya biashara, anakuambia nafanya biashara kwa sababu ni perception, huu ni mtazamo wangu. Bidhaa mpya inapokuja sokoni, ni mtazamo wa huyu aliyetengeneza hii bidhaa ya kwamba itauzika. Na we Mungu alivyokuumba, alikuumba kwa mtazamo ambao sio mtazamo wa kubahatisha. Alikutengeneza kwa mtazamo ambao tayari ndani yako kuna ahadi. Kwa Shetani alipokorofisha, alipotaka kumpindua, maandiko yanasema na yeye akajisemea moyoni mwake. Alikuwa na taarifa ndani ya moyo wake ya kwamba anataka kuwa kama Mungu. Na Mungu alipomwangalia Shetani, Mungu alichokifanya akamtandika, akamtupa. Sasa kwa Mungu alipomtupa huyu Shetani hapa kwenye anga, Mungu akaweka mpaka. Kwa Mungu yuko huku juu na kiti chake cha utawala, Shetani yeye akaja hapa kutawala katika anga.
Ndio maana nilikwambia anga ni gombania gori. Mwenye nguvu ndio anatawala, mwenye nguvu ndio anayetawala. Kwa tunapozungumza juu ya mtu kuwa mimi, listen to me, nilikwambia hapa duniani maombi sio ya watu fulani tu. As long as you believe on God, as long as unamwamini Mungu, hauna namna nyingine ya mawasiliano na yeye zaidi ya kuomba. Mtumishi, acha mambo ya kujitiatia moyo kwamba mimi bwana, mimi nalalaga naamka Mungu ananisikia. Mambo hayaendi hivyo. Anakusikia katika yapi? Anakusikiliza katika yapi? Ndio maana nilikwambia huyu mwanadamu Mungu amempa territory. Ndio maana nilikwambia kuna territory ambayo iko ndani ya mtu binafsi. Jana nilikwambia kuna personal territory, nikakwambia kuna geographical, kwamba kuna mtu ambaye Mungu ameweka territory, ameweka nguvu ya ushawishi ndani katika maeneo. Na huyo mtu, kitu cha pili pia, kila anapoenda, nisikilize sasa, naingia kwenye shughuli. Sawa Kila anapoenda. Ndio maana kuna mtu ambaye, okay, let us say Ibrahim alikuwa ana personal influence ndani. Ibrahim alikuwa na ushawishi wa ndani. Alafu Ibrahim alikuwa ana nguvu katika maeneo, katika hemaya tofauti tofauti, katika territory tofauti tofauti. Ndio maana unamuona Ibrahim anaenda mahali, listen to me very careful, mahali ambako kuna mfalme anayemiliki, anayetawala, lakini mfalme hajawahi kuwaza kwamba kwenye hilo eneo visima vinaweza vikachimbwa na maji yakatoka. Kwa kuwa Ibrahim ni territory, ana nguvu katika eneo, alipokanyaga katika hilo eneo wakachimba visima na maji yakatoka. Ukiwa territory hausubiliwi utengenezewe njia. Na ukitaka kujua wewe hauna territory, angalia namna ulivyopaki watu kwenye moyo wako. Kisa hajakushika mkono, kisa hajanipa connection, au in agreement. Mpaka hapo tunaelewana? Kumbuka, vita ya ahadi inalenga wewe ni nani, umebeba nini. Hatuko hapa duniani kusindikiza watu waishi. Hii ni kauli ambayo naiongeaga mara nyingi. Hatuko hapa duniani kusindikiza watu waishi. Kuna story moja, mashuhuda wa hii story ni mtumishi wa Mungu Kishimbo hapa na Benibuchu. Nilikuwa na hudumu kwenye one of the church, lakini mara nyingi nikikaa na pastor analalamika juu ya uchumi wa kanisa. Kwa hii kitu ilikuwa inanidisturb sana. Kwa hiyo tukawa tunaendelea na ibada, lakini moyoni mwangu mimi kila siku kuna kitu nakitafuta, kwamba hapa kuna challenge hipi. Tukafika mahali kwenye ibada nikifanya maombezi, let us say ni hapa Sinza, watu wanabebwa kutoka Kitambaa Cheupe, najua unapajua, kutoka hapa Beni mpaka Kitambaa Cheupe pale karibu na Kondeka ngapi. Kwa hiyo tukiwa katikati ya maombezi hivi, watu wanaletwa kutoka wapi? Kwa hiyo katika maombi kupenetrate kwenye territory ikaanza. Kwa mahali pale pakaanza kuonekanika ni mahali pa makimbilio pa watu wenye shida za nguvu za giza. Siku moja nimemaliza maombi usiku,
Katoka nikaagana na wataalamu wa mlangoni pale, kwaheri. Narudi nyumbani Tabata. Nakaribia nyumbani, napigiwa simu kwamba kuna mtu hawajui ameingiaje, anataka kuchoma, amekutwa anahangaika kuchoma kanisa, tena kwenye chumba ambacho mimi nilipewa kwamba ni sehemu yangu ya kukaa. Kapiga yutani shwa. Nikasema fedha gani hii tena? Unajua kuna mambo paka uje interpret kwa watu tukio likishatokea kwamba mimi sikuacha mtu yoyote ofisini. Kwa nikarudi, nikamwambia tumchukueni na kuja hapo. Alipokuja, I want to tell you something. Nilipofika na pastor naye akashafika. Aliponiona makorokoro yakalipuka. Kwa tukaanza kudili naye sasa. Tukadili naye. Kwa that the system of witchcraft. Kuna kiti cha watu tulikigusa. Kwa tukadili naye, tukamconvince aokoke. Sasa wakutoa na maombi sasa. Huyu ni wa kuteketeza huyu. Hatuwezi tukakaa naye. Kwa hiyo Jumapili iliyofuata niko ibadani. Nani nikasikia omba mtu mwenye dola, paundi, euro, yuani, hela zote. Kwa nikaziomba. Nilipoziomba nikasema kanisa tusimame. Sasa sio, yani ndugu zangu wanajua hayo mazingira. Niwezi kuambia tu watu tusimame. Yani sasa tunaweza kuambia simama, tukaamsha dude, yani maombi yakaanza. Yani kuna protocol. Kwa Mungu akanipa hekima yake. Kwa tukasimama. Niliposimama nikazishika zile hela. Unakumbuka kishepo Nikazishika zile hela. Nikaanza katika jina la Yesu kuwa anga na eneo unayezuia watu wasilete sadaka, kwa sababu watu wakizuiliwa wasipeleke sadaka kanisani, maana yake uchumi wao hauwezi ukaongezeka. Hapa kutosha mule ndani ni hapa. Kwa na maombi alichukua muda mrefu. Angalia, wenye territory walijua kifuatacho. Kwa wakatumwa agenti wao. Alipitaje? Guards wote wa mlangoni wakasema sisi hatukumuona. Na kadiri unavyoshughulika na territory, vita inainuka. Vita inainuka wapi? Kadri unaposhughulika na territory. Let us say umeenda mahali wewe ni ofisa wa kawaida ofisini, lakini Mungu amekupa ile territory. Yani wewe ile territory ni ya kwako. Unaweza ukashangaa ofisi nzima hawakusemeshi. Kwa kuwa sasa wakuu wa anga wamesha kuhold, unabadilisha pattern ya maombi. Kuna mtu ananiambia pastor, yani mimi nikisikiliza maombi yako tu online ofisini na vita kweli. Kwa hiyo nilichoamua niwe salama, sisikilizi. Praise the Lord. Praise the Lord. Baada ya kugusa hilo, vurugu yake ilitokea ilikuwa ni kubwa. Nisikilize, hapo ulipo una ushawishi wa ulobeba hemaya ya maisha yako. Mimi unaniambiaje unafanya kazi mahali for 10 years, hakuna alama yoyote ambayo umeiacha? Yani kwamba hakuna siku ambayo
out from nowhere tu watu, yani ghafla watu wakapandishwa vyeo ghafla tu ili upande. Nisikilize, vita ya kwenye anga ni vita ambayo kuna wakuu ambao wao kazi yao ni kushughulika na waliobeba maeneo. Ongea jirani yako. Mimi nakuuliza swali, wewe unapitaje mahali kwenye ajira? Yaani hata watu hawakukumbuki. Yaani unapitaje mahali kwenye ajira hata watu hawakukumbuki? Yaani unapitaje mahali hata watu hawakukumbuki? Alafu ukisifiwa wewe ni mpole, unaona ni sifa kweli. Apart from wewe kuwa mpole, umetengeneza nini hapo? You personally in your life, what do you have? Hizi sifa za kusifiwa, huyu mtaratibu, wewe na utaratibu wako, wewe umebenefit na nini? Lazima ujijue wewe ni territory. Lazima ulijue, ninapozungumzia territory, wewe umebeba eneo, wewe ni hemaya. Nisikilize, mkuu wa nchi akienda mahali popote, sio kwamba ile nchi haina walinzi, lakini walinzi wake watatangulia kabla, wakaangalie, wakasurvey kwenye ile territory. Alafu baada ya hapo anaenda na msafara wake. Akifika sio kwamba kwenye ile hoteli hakuna watu wa kunyosha nguo, lakini anasafiri na mtu wake maalum. Yani kuna mtu kazi yake amesomea tu kunyosha suti, kunyosha sati. Anatembea na mtu wake wa nutrition, na mtu wake wa chakula. Baba mwalimu wangu wa diplomasia wakati anatufundisha juu ya diplomatic life akatuambia baadhi ya vipengele kwamba as long as ukishateuliwa kuwa balozi unaenda unapewa hemaya yako. Ndio maana unaonaga kila balozi inapewa hati ya kiwanja katika foreign land, katika nchi nyingine anapewa hati ya kujenga ubalozi wake. Kwa nini? Kwa sababu ana bendera na yeye ni emaya, ni empire. Ndio maana kuna agreement paka ya security, ya ulinzi. Balozi akipata kitu kwenye foreign land, lazima wapelelezi wa nchi anayoiwakilisha wakija, wana haki ya kuwajibisha ili taifa, imekuwaje balozi wetu wamepata shida. Sasa ihamishie kwako kwamba wewe ni territory. Kwa inakuwaje unacheza na mshahara ambao ni mdogo? Inakuwaje afya? Inakuwaje kwenye hatua kwenye maisha yako? Listen to me. Sisi baada ya kuokolewa tukaingizwa kuwa wana wa ufalme. Tunahesabika sisi kuwa wafalme na makuhani. Nimekwambia rais wa nchi anapoondoka nchini kwake akaenda taifa lingine, anasafiri na mpishi wake, alafu na mtu mmoja maalum tu kuangalia haya maharage ya huku yana protini kiwango gani, na ya huku alikotoka yana protini ya kiwango gani. Ana mtu yeye kazi yake ni kuwa na kile kiprofesi fulani tu, mnyweshaji wa mfalme. Angalia, rais akifika, pamoja kuna security team ya hiyo taifa, lakini watu wake wa usalama lazima wawe nyuma yake. Na mnaita nini? Empire. Territory imeingia ndani ya territory lingine. Sasa kwa nini wewe ukikanyaga kutoka level moja kwenda level nyingine hawashtuki na hawakabidhi vya kwako? Zogoa kidogo na jirani yako hapo.
Yaani territory ya kwenu kule Nasa Mwagulanja, ya kule kwenu Rombo, ili kuruhusu tu utoke Rombo uje Dar. Yaani ili kuruhusu tu utoke wapi? Rombo uje wapi? Lakini wakahakikisha wamekubana. Listen to me. Wakuu wa anga wakikushughulikia, maana yake hauna territory yoyote. Zamani kuna kitu kinaitwa Fishers of Men. Kwa tukaenda Dodoma, mimi na mwashamba baba askofu, na kipindiko tulikuwa kwenye dark season. Kwa hiyo hata uwezo wa kulipia hotel tulikuwa hatuna. Kwa tukalala tuliombewa tulale kwenye geto la mwanachuo mmoja hivi. Kwa tukalala. Tukafika, tukaomba, tukapumzika, tukapiga zogo, tukapumzika, tukaamka. Asubuhi tukagonga supu, tukarudi. Tukaenda wapi sasa? Udom. Wapi pale? Chimwaga. Tumefika kwenye ibada sasa. Na hapo tushapewa vitisho vingi kuhusu hilo eneo. Kwa mara ya kwanza nilikuwa ninafanya maombezi nikikemea mbavu. Nikikemea mbavu. Askofu alikuwa na simu yake note 3, aliandika notes, kafika pale mbele anafungua hivi, zimefutika zote. Kwa hiyo kuna saa tunaabudisha huku tunaongea pembeni kwamba hapa vyuma vimekaza. Kwa hiyo hapa hatuachi maiki mpaka watu wafunguliwe territory. Sasa ni kweli una declare, Father, I declare. I declare, my Lord. I declare, my Lord. Hii nyumba nitaijenga kwa muda mfupi. I declare, my Lord. I declare. Unaanza tu ujenzi. Wenye territory wanasema wacha tukuadabishe. Alafu territory haiwezi kukushughulikia kama haijashughulika na territory ya kule ulikotokea kijijini kwenu. Unashangaa umeweka tu hela kwenye ujenzi, kumbe kiwanja chenyewe umepigwa. Namba 2, unaanza tu kujenga, uchumi wako unakata. Why? Listen to, maombi sio tu kuanza katika jina la Yesu. Yaani umeambiwa tu fulani ametokea na yani mimi, yani baba nimeota yule amekuja kunikalia usiku mimi kama kitanda. Baba mchawi yule. Kumbe ni territory la kwenu linakuondoa kwenye focus, kwenye maombi yenye ubora. Territory inakuletea sura ya mtu ambaye ukimuona kwanza kwa jinsi ulivyo na ubinadamu, hapo hapo unamwekea chuki ya kibinadamu. Alafu ukienda kuomba kama sana una ndugu zako unaomba nao sasa. Mungu ni mwema, watumishi. Mungu anaye sirini amenifichulia. Yule fulani msimuone na mawigi yake ya nywele za papo, ni mchawi kupindukia. Angalia, unahama kwenye kutafuta kusudi la kupenya. Nisikilize, maishani hapa kitu cha faida ni kimoja tu: ahadi, kazi yako, basi. Hallelujah. So one day Jesus alitoka akaingia katika nchi ya Wagerasi. Huyu ni nani? Yesu. Yaani sasa tu kwenye maombi hapa, mtumishi akisema tu in the mighty name of Jesus, wewe kaona tu unafunguliwa, unasema
tumemwona Bwana kweli. Nakwambia, baada ya ibada, funga macho, mwambie Mungu, mtunze mtumishi wako, kazi yake ni njema. Kwa sababu mtumishi, hapa tumekaa, kuna kabila karibia zote za nchi. Maana yake amefanyika kuwa chombo cha kushughulika na mahemaya ya koo zenu ya kila mahali. Alafu anahama kwako, sasa anahamia mpaka kwa watesi wako waliokaa kwenye anga. Sio shughuli ndogo, sio shughuli ndogo, na kuhakikishia sio shughuli ndogo, sio shughuli ndogo. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. Na kuhakikishia, na kuhakikishia, na kuhakikishia, na kuhakikishia. Siku moja mama mmoja alikuwa ananiambia, baba mtumishi, mimi naombi moja tu, binti yangu yule namtoa limbuko aolewe na mtumishi yoyote tu. Nikaambia, mama, unaijua shughuli ya utumishi, lakini uko wetu na mambo mengi, bora huyu mtumishi aje atusaidie. Sema territory. Angalia, Yesu ameingia kwenye nchi ya Wagerasi. Sawa eh? Soma mtumishi wa Mungu hapo. Marko sura. Hapo tunaingia kwenye maombi sasa hivi. Tunazungumza juu ya nini, watumishi wa Mungu? Yaani usisahau hili, unapowaza juu ya baraka za Mungu. Say baraka kwamba kila mwezi milioni 100, hiyo hapo. Nina kuhakikishia milioni 100 kila mwezi kuikunja, hiyo ni territory nyingine. Mimi nazungumzia baraka za Mungu zilizonyoka za hela. Hujawahi kuona mtu wakati akiwa ana hela za mafungufungu hakuwahi kujua kwamba ana vidonda vya tumbo. Siku akizishika hela ambazo si za mafungu, anaanza kuambiwa una vidonda vya tumbo. Maana yake hivi vidonda vya tumbo vilikuwa vinasubiria kuna engo akipiga tu kwenye territory, tunashughulika naye. Soma mtumishi wangu. Marko sura ya 5 ule mstari wa 1 hata ule 14. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu aliyeyote. Sasa paka hapo nataka ukielewe kitu, kama tumeelewana vizuri sasa. Yesu akashuka chomboni. Je, Yesu katika nchi ya Wagerasi alienda kwenye eneo lake au kwenye eneo ambalo sio la kwake? Au unanong'ona kwa sauti basi mtumishi? Alienda kwenye eneo ambalo sio la kwake. Mpaka hapo tunaelewana ndugu kwamba Yesu ameenda kwenye eneo ambalo sio la kwake. Na Yesu alipofika kwenye eneo ambalo sio la kwake, maana yake Yesu ameingia kwenye territory nyingine ambayo kuna mkuu wake wa anga. Kuna mkuu wake wa nini? Wa anga. Na Yesu alipoingia, Biblia inasema akamwona mtu mmoja. Endelea. Akamwona mtu mmoja ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini. Biblia inasema makao yake yalikuwa yako makaburini. Biblia inasema makao yake yalikuwa yako makaburini. Huyu mtu mwenye pepo mchafu, makao yake yalikuwa yako makaburini. Kwamba huyu mtu anakaa makaburini. Yesu ameenda kwenye territory, Yesu ameenda kwenye eneo lingine, alafu Yesu anaenda kwenye eneo ambalo atmosphere yake death.
mauti. Wala hakuna mtu yeyote aliweza kumfunga tena, hata kwa minyororo. Hakuna mtu yeyote aliyeweza kuifunga mikono yake. Endelea. Kwa minyororo. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Yuko kule anajikatakata na mawe. Yaani hana tofauti na mtu ambaye usiku kucha analalama, Mungu maisha magumu, Mungu mambo magumu. Hakuna maombi Mungu ambayo sijawahi kuyaomba. Tumishi ukoje kufika mahali pa kubanwa namna hiyo? Mimi nakuombea ukipita, sababu lazima upite salama. Listen to me. Kuna shule ambazo hauwezi kuziskip na hauwezi kuziskip. Yaani mimi nakwambia ni haya marage tu, tunasema kama marage ndio kula mimi shuleni. Sitaki watoto wangu wafanyaje? Wayale unawapeleka kwenye shule zenye sausage. Huyo mimi nazungumzia katika mambo ya kiroho. Nazungumzia katika kuwa na kinga binafsi ya kwenye territory. Njia ya Daudi kwenye utawala wa kimaeneo haikulingana na njia ya Suleimani. Endelea. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Listen to me. Umeona hiyo kitu hapo? Akamwona Yesu kwa mbali, akaenda akamsujudia. Listen to me. When you go somewhere, you as a territory, wateja wanatakiwa waje miguuni pako wasujudu. Listen to me. You as a territory, unapoenda mahali, inatakiwa mkurugenzi anatoka kwenye chumba chake anakuja ofisini kwako, anakuambia hivi, kwa mawazo yako unafikiriaje? Listen to me. Maana yake Yesu ameingia kwenye eneo jipya. Listen to me. Yesu ameingia kwenye eneo jipya, alafu utawala mwingine unakuwa very submissive, unaenda kuanguka kwenye miguu. Tafsiri ya kuanguka miguuni na kusujudu, maana yake mamlaka tuliyomfunga nayo huyu mtu ni mamlaka ambayo ni ndogo, haina mamlaka zaidi ya wewe Yesu ambaye umekuja kwenye eneo hili. Endelea mtumishi. Akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Listen to me. Kwa nini haiwezekani HR kukufuata wewe akakuita? Akamwambia hivi, sisi tuna nini na wewe? Kwa nini tusihamishe mshahara wako tukaupandisha? Sasa wewe achana masuala ya budget. Unasema pastor hajui tu. Kila taasisi ina budget yake. Kumbuka, ninazungumza kupenetrate kwenye territory ambayo sio ya kwako. Ninazungumza, nisikilize, ninazungumza kuvuka mahali. Ninazungumza siku zote kwenye territory, usijiangalie as a second option. Jiangalie as a first option. Mnanielewa mpaka hapo? Yesu anafuatwa, ameingia kwenye eneo ambalo sio la kwake, alafu kuna wakuu wa anga kwenye hilo eneo. Yesu anafuatwa na mtu ambaye
aliteswa na nguvu za giza. Pamoja huyu mtu ameteswa na nguvu za giza, lakini kuna kitu ambacho wakuu wa anga walikiona kwake, wakakichukua kiwasaidie. Unajua wakuu wa anga wakoje? Wewe korofisha polisi wa Ubungo, alafu wanyanyue nyaya zao Morogoro kwamba tumempiga mkono hajasimama. Wa Morogoro wakikushika kwenye ile territory, watakuwajibisha. Siku tulikuwa tunatoka wapi, mimi sikuwepo kwenye Alfred, walikuwa ndio kwenye huduma, alikuwa anaendesha gari akapigwa mkono. Mlipigiwa wapi Kishimbo? Wakasimamishwa Bagamoyo. Mtumishi ndani aliingizwa kidogo, aliyekuwa anaendesha alikiuka huko. Nisikilize kwa makini kabisa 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 kabisa. Kutoka kwako wewe Moshi, Sumbawanga na Chingwea ukaja da, yaani ile kitu kama umekanyaga wapi da. Yaani ukaja wapi mtumishi? Yaani umetoka kule Kongwa, Mpwapwa, ukaja wapi da, mpaka leo hapa da una mahali pa kulala. Haijalishi una chumba kimoja na vyumba viwili, haijalishi unalala wapi, hata kama unalala nje kwenye corridor, lakini uko wapi da. Tayari wewe upo kwenye eneo la watu wenye huu mji ni wadhalamu. Ndugu zangu, sisi ni wageni wapi? Kwenye huu mji. Sasa kuongezeka kwako hapa, viwanja vikaja kwenye miguu yako, kazi zikaja kwenye miguu yako, inategemea ufahamu wako wa kushughulika na anga, na wewe ujijue kwamba mimi na nguvu ya eneo, kwamba popote ninapoenda sitegemei upepo wa eneo, bali eneo linanitegemea mimi. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Angalia, huyu mtu anaenda miguuni pa Yesu, anamwambia angalia, hizi ni nguvu za giza. Yesu ametua tu kwenye chombo pale, mwanangu, anaenda, jamaa anamfuata, na huyu mtu aliogopwa. Maana yake kiwango, nisikilize, ukifungwa na wakuu wa anga unakuwa haushikiki au ambiliki. Yaani ukifungwa na wakuu wa anga, hata ni upewe bilioni 1 mtaji wa biashara, baada ya muda mikono mitupu. Yaani ukifungwa na mkuu wa anga, utapelekwa kwenye interview na aliyekupeleka anaheshimika. Watamwambia, kwa kweli tunakuheshimu, lakini huyu bado kwanza angaliwe. Do you understand me people? Mtumishi, soma, kuna kitu kazuri hapo. Soma, tuingie kwenye maombi. Soma, kuna kitu kazuri hapo mtumishi. Mstari wa 8. Kwa sababu amewaambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Angalia. Ninataka uelewe hii concept. Sawa? Yesu amesimama. Hajafungua mdomo. Yesu mdomo ameshaufungua alipokuwa faragha na baba yake. Maombi kazi yake ni kutupa faragha na Mungu. Unamkaje asubuhi na kwenda kwa mwajiri wako, hauna faragha na Mungu, watakupiga na kichomi ukikaa kwenye kiti chako ofisini. Unamkaje asubuhi? Unawezaje kujipaka makeup masaa 2 au mengi hayo? Uweke ka foundation kidogo, uweke hivi kidogo, ujiangalie hivi, Ukikaa unajipaka foundation, sema katika jina la Yesu Kristo, uso wangu popote ukitokea, kibali kiwe na mimi. Yaani unaoga bafuni, hujawahi kuona watu wanaanguka bafuni hawanyanyuki tena.
unapaka povu lako lile, unasema Baba, katika jina la Yesu, hakuna laana katika siku hii ya leo kama ninavooga namna hii Bwana. Bwana Mungu aliye hai, wakinipiga kwenye mitego yao, na nasuka kama nilivyo msafi hivi. Ukivaa viatu nasema Baba, navaa silaha kwenye miguu yangu, popote nitakapokanyaga hawatanizuru. Wakapoelewa mpaka hapo? Kipindi cha enzi zangu natembea kwa miguu, ilikuwa ni fursa. Nikitembea nasema Baba, katika jina la Yesu, hii territory inayokanyaga hii leo kwa azimio la Arusha, kuna siku Bwana nitapita na gari. Na siku nilipopata gari nilihakikisha nazunguka mji wote huu. Twende mtumishi, twende. Kwa nini? Namwambia Baba asante, kuna siku nilitembea kwa miguu. Unajua kuna siku niko pale Ubungo niligongwa na gari, ilinipushi hivi, niliumia watumishi. Kwa siku nilipopata gari nilienda Ubungo, nilipiga round kama mara 7 hivi. Naenda naambia Yehova, wangeniua, poverty out. Sasa na kipindi hiko sina hela, naenda tu, nenda katoka tu, ngenda Man City, naingia kila duka la Tausi si wapi, najaribisha. Siku mzigo ulipokuwa so wasiwasi, kila duka nikaninunua kitu. Hapa nimechukua shati moja na nini tena alafu na wale walikuwa wananivumilia kunipa, najaribisha. Unajua kila dukani si namna unapojiweka mtumishi. Unajua hapo ni kusumbua watu, mzigo hauna, wanakupa hiyo, unajaribisha, unasema hii ingeni tight kidogo, wakati ipo sawa. Kwa nikawatembelea wote na tipu na wapo, naambia thank you Lord, thank you, thank you. Ni salamu tu. Alafu nasema Baba, katika jina la Yesu, this is my level now. You declare na kudecree mtumishi. Hallelujah. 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 Watu umeteseka bwana. Unatoka na basi hapa unaenda Zimbabwe. Kuna boda hamvuki, hata mfike saa ngapi mnalala. Alafu mnaambiwa hapa boda hapako salama sana hapa. Sasa we kweli Yehova amekubariki, utaacha tu kuona kasafari hata kama una shughuli ya kufanya ya kwenda huko? Unasalimia anga mtumishi, sio majivuno, unasalimia anga. Unasalimia nini? Unasalimia anga mtumishi. Haleluya watumishi wa Mungu. Haleluya watumishi wa Mungu. Sio kwamba upendagi chai, ni kwa sababu kipindi cha msoto sukari ilikuwa shida. Nenda kwa wanaojua kupika chai, utaona raha yake. Watumishi, kuna kujitia moyo na kuna uhalisia. Mimi maombi yangu uishi kwenye uhalisia. Ile lijamaa anamfuata Yesu katika uhalisia, kwamba Yesu, wewe una ushawishi. Ulipokanyaga kwenye hili eneo, anga limebadilika, hakuna tarabosha karapara. Alipokanyaga kwenye lile eneo, anga ilibadilika. Mimi nataka baada ya leo, ukikanyaga kwenye anga la dukani kwako, ulikuwa uuzi ukauze. Ukikanyaga kwenye anga la ofisini, walikuwa kila siku ni chuki, wasangae furaha imeingia. Mimi nataka safa mwaka huu, ukienda kijijini kwenu, anga linene mema kwa ajili yako, anga linene mazuri kwa ajili yako. Ndege haitui mahali kama hali ya hewa ni mbaya. Atmosphere ni hali ya kwenye anga. Listen to me. Atmosphere ni hali ya kwenye anga. Ni hali ya kwenye anga. Ni hali ya kwenye anga ambayo inabeba ubora wa majibu unayoyataka. Mimi nataka baada ya leo, nimemuomba Mungu sana kwa ajili yako, ya kwamba kuna mahali utakapokanyaga, hali ya hewa ibadilike. Hali ya hewa ibadilike. Hali ya hewa ibadilike.
Chuma kilivyodondoka mjini, watu walijua chuma kimeingia. Yesu alikuwa chuma jamani. Yaani mwamba ameingia mjini, mwamba. Nisikilize, fika mahali watu wasikuogope kwa kisirani chako. Fika mahali watu wasikuogope kwa gubu. Fika mahali watu wasikuogope kwa sababu unajua kufoka. Fika mahali ukikanyaga mahali watu wahofie hofu ya Mungu, watu wahofie hali ilivyo. Praise the Lord. Praise the Lord. Mimi nilijua hili. Yehova alinifundisha kwa mazingira ambayo si mepesi. Hapa na kufundisha tu kwa muda mchache, lakini ni shule niliyopita miaka na miaka. Unaenda mahali unafanya huduma, ukirudi hulali, unashangaa unapigwa vibao na aliyekupiga kibao haumuoni. Ninafua viwalo vyangu vya kwenda kuhubiri, na viko vichache sasa. Unavianika pale, asubuhi yake unaamka jamaa amepita nazo. Unajiuliza, Mungu nimekosea wapi? Kumbe kwenye anga nayoenda wana tabia ya kuachilia confusion. Wana tabia ya kuachilia confusion. Hujaenda bado China kufunga mzigo. Anga la China kwa mwezi huo linataka nini kwako? Hujaenda kwenye interview. Anga la hilo eneo la interview, kuna anga, kuna territory ya hiyo ofisi. Hivi hujawahi kuona kuna taasisi serikalini watu wanagombania kuingia? Nini? Anga la kule lipi? Mishahara yake mikubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia, anamfuata Yesu, anamwambia mimi ndani yangu kuna wakuu wa anga na kuna mapepo mengi. Kwa mimi katika levo ya kifungo Yesu nimefungwa. Huyo sasa sio mimi, huyo sasa sio mimi, yule. Tunakubaliana mpaka hapo? Sijai. Yaani dakika chache umndani kila mtu anakuwa anapambana hali yake. Don't worry. Nataka uelewe haya mambo kwanza. Nataka uelewe kwanza. Nataka ufanyaje? Anamwambia Yesu, mimi ndani yangu kuna ufalme. Nisikilize, ukiwa kwenye levo ya ufalme, maroho yanayokuja kwako ya kifalme. Ukiwa kwenye levo ya 10,000, maroho yatakayokuja kwako ni ya buku 10. Kwa mawazo yako yanaishia wapi? Lakini angalia ndani, unafikiria billions of money. Ndio ufalme ulioko kwako. Ndani yako unafikiria mavitu makubwa. Hayo ndio mambo yako. Vita iko hapa, hawakutaki. Yesu akafukuza yale watu, akayafukuza, yakaenda wapi? Baharini. Yalivyoenda baharini, wale wachungaji waliokuwa wanachunga hapa, kila mwandishi ameandika tofauti, lakini maana ni ile ile. Kwenda kueleza katika maana za maandiko yote hapo. Luka amesemaje? Mathayo amesemaje? Afu tuingie kwenye maombi kama dakika 40 hivi. Tunakubaliana mpaka hapo, watumishi wa Mungu? Wachungaji wakatoka, waliokuwa wanachunga zile nguruwe wakaenda kila mahali wakizungumza kilichofanyika. Alafu Yesu anamwambia yule jamaa, usinifuate, nenda kahubiri juu ya Mungu. Kwa tafsiri nyingine, huyu jamaa amekaa miaka yote milimani, makaburini, kumbe ndani yake ni mtumishi wa Mungu. Amekaa ndani. Hapa mahali pamenipa shida sana. Mpaka nikamwomba mtu mwingine anisomee na yeye nisikie toni yake, labda ina maana tofauti. Mungu akaniambia unachokiona ndio hicho hicho. Amekaa miaka yote anahangaika, kumbe kuna wakuu wa anga wa kwenye lile eneo wananufaika. Inawezekana kabisa umekaa kwenye hiyo ofisi,
bosi wako anakumasaji tu kila siku, na kufikiria kukuongezea cheo na kufikiria hivi, kumbe kukaa kwako wewe pale ndio inuko la lile eneo, lakini wewe personally hakuna matokeo yoyote. Yule mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Kwa lugha nyingine, wasingekuwa wanafunga mikono yake kama asingekuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye ndani yake ana nguvu kwenye uchumi. Kwa walihakikisha wanamfunga mtu kwenye lile eneo, mtu ambaye ndani yake ana nguvu za kiuchumi, alafu ana ushawishi. Maana mtumishi wa Mungu yoyote lazima awe ana ushawishi wa kiroho wa kusikilizwa akaeleweka, alafu na Mungu akatembea kwenye eneo ambalo yupo. Maana yake sasa, unaweza ukawa we ni kuhani kwenye uchumi, ni kuhani kwenye biashara, ni kuhani kwenye kazi, na ndani yako kuna ufalme na vita ulionayo, kwamba idara nzima wewe ndio unaiendesha hiyo, pamoja hauna cheo, lakini wewe unaendesha hiyo idara. Alafu watu wote wakuu wote watawala wakaenda kumfukuza Yesu. Kwa nini wamfukuze Yesu? Wanamfukuza Yesu kwa sababu Yesu ni ufalme mwingine, umeenda kwenye eneo lingine, na alipofika kwenye eneo lingine kuna matokeo yakafanyika. Watu wengi waliobeba territory, waliobeba emaya, vita yao kubwa ni kukataliwa. Ni kukataliwa. Ukishakuwa we ni territory, si kila mahali utapokelewa, sababu kila mahali unapoenda kuna kitu naenda kuvuruga, kuna kitu naenda kukitengua, kuna kitu naenda kukibadilisha. Anamfuata Yesu, anainama kwake, anamwambia nifungue, mimi ni mfalme ambaye ndani yangu kuna jeshi la nguvu za giza. Yeye anataka mfuate Yesu. Yesu anamwambia hapana, wasinge kufunga kwenye ile eneo kama Mungu hajakupa ile eneo. Nenda kahubiri juu ya Mungu kwenye hili eneo. Miaka yake yote ana ushawishi, ana wito, ana nguvu ya kiuchumi. Amefungwa mahali, amefungwa mahali, amefungwa mahali, amefungwa, amekamatika mahali. Wakuu wa eneo wamemshika. Wakuu wa eneo wangekuwa hawajanufaika naye, wasingekasirika. Ndio maana wengine leo Mungu anaenda kuwafungua hapa, alafu utashangaa kuna watu wanaanza kukukasirikia, kung'uta miguu yako, songa mbele. Kuna watu mnapitia hali ya kukataliwa, mnapigwa mawe kila mahali. Angalia territory ulioibeba. Mnaweza mkawa mko watoto 7 kwenye familia. Kabla hujapata chaneli, usihangaike sana watu wakupende. Pata chaneli, wataona ulicho nacho, wataanza kukupenda. Na wakati mwingine usilaumu wazazi kwamba wazazi mimi hawakuwahi kunijali. Ilibidi iwe hivyo, sababu wewe ni territory. Adui alijua wakikupenda watakukuza kwa namna fulani, alafu impact itakuwepo kubwa. Kwa hili warabashaka rabara, ukatengenezwa mazingira ukataliwa, ili hata ukienda ukichomoka upasahau kweli. Vita ya territory haijawahi kuwa rahisi, lakini leo kuna engo tunaenda kuigusa muda si mrefu. Are we in agreement right now? Are we in agreement? Sasa unapotaka kushughulika na territory, kitu cha kwanza, identify, tambua ngome iliyoko kwenye eneo. Leo nalenga sana uchumi wa maeneo yenu ya biashara, uchumi wa maeneo yenu ya kazi za mikono. Nisikilize, wewe unaomba ongezeko kwenye uchumi. Ngome ya kwenu kwenye territory ya uchumi inasemaje? Na ngome ya eneo uliopo inasema vipi juu yako? Kitu cha pili, exercise the power
fanyia kazi nguvu za Mungu zilizoko ndani yako. Tunaenda kuomba kwa dakika chache sana, but you will tell me there is that. Utakuja kuniambia siku moja juu ya matokeo. Hauwezi ukapambana na anga na eneo kama hujajua ngome ya hilo eneo likoje. Hallelujah. Chukua sadaka yako, shika kwenye mkono wako. Allow me for 40 minutes to say something about your life. Maombi tutaendelea nayo kesho na Ijumaa. Ila nitaka kwanza uelewe, Mungu aliniambia akawaelekeze kwanza hili waweze kuelewa. Weka sadaka kwenye bahasha, alafu nisema juu ya bahasha unaandika nini? Mimi ni nini? Mimi ni territory, mimi ni hemaya. Chukua tu bahasha na kupunguzia pia kunja sadaka yako ile. Sio unaikunja hivi kwa tabu kweli. Kuna some few spirit ambazo Mungu ameniambia naenda kushughulika nazo right now. Kwa pamoja tunaenda kuomba na tutauona mkono wa Bwana Mungu ule hodari. Amen. Na niliwaambia ukishaanza kusikia haya mambo hakikisha unayamaliza. Sababu hapa toka tumeanza siku ya kwanza katika ulimwengu wa roho vurugu zimeanza. Hata kuna watu ambao ni hodari wa kutokumaliza dozi. Mimi nakushauri hii dozi imalize. Simama polipo. Keti. Relax, keti. Kidogo tu. Hebu naomba uangalie mkono wako wenye nguvu. Katika mikono yako miwili kuna mkono wako mmoja wenye nguvu ambao unaufanyia sana kazi. Alafu shika nao sadaka. Alafu relax. Naomba nitolee mwambara hapa. Nyosha mkono juu. Mimi ombi langu ni very simple. Nyosha mkono wako juu kabisa. In the mighty name of Jesus Christ. Nyosha mkono wako juu. In the mighty name of Jesus Christ. Kuna kitu kinafanyika katika anga la kijiji ambacho wazazi wako wametoka. Leo watu wengi watatapika sana. Ushers, I bless you wherever you are. I speak protection, ushers. I speak protection. Na Mungu awape sharpness of spirit tuweze kuwahudumia wana wa Mungu. Na Mungu awape spirit ya kuwa na one unit. Baba kuleta kutapikia letwe mbele hapa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, I address anger la mahali ambako wazazi wao wametoka. Father, I address ilo anga. Nina address anga la kule walikozaliwa wazazi wao kwenye
asili ya kule walikotoka. Lord, I address hizo territory. Ninazi address hizo territory. Ninazi address hizo territory in the mighty name of Jesus. Mungu, ninapo address hizo territory, have mercy my Lord, have mercy my Lord, have mercy my Lord, have mercy my Lord. Mungu, ninapozi address hizo territory, have mercy my Lord, have mercy my Lord, have mercy my Lord. Nyosha mkono wako juu zaidi. Mimi najua hii ni vita, najua hii ni vita, najua hii ni vita. Nyosha juu tu. I arrest any evil spirit katika level ya kingdom, katika level ya ufalme. Kuna watu ambao ni wafalme, lakini kuna watu wanawatumikisha. Kuna watu ambao ni wafalme. Kuna mtu ambaye cheti chake kinatumika mahali pasipo yeye kujua. Kuna mtu CV yake inatumika mahali pasipo yeye kujua. Kuna mtu akili yake inatumika mahali, na yeye ni mfalme. Akili yake inatumika mahali. Access be everywhere. Esos. Kuna mtu ana akili zinatumiwa mahali, na waita wale wafalme walioondolewa kwenye maeneo ya utawala. Na waita wafalme wako saba. Na waita wale wafalme walioondolewa kwenye maeneo yao ya utawala, kwenye maeneo ya utawala. In the mighty name of Jesus. Nyoka. Ulieka kwenye kidole gumba cha mkono aliounyosha. Nyoka. Kwenye hiyo anga. In the mighty name of Jesus. Nyosha juu. Nyosha juu mkono wako. Mimi nataka unyoshe juu zaidi. Wanatakiwa unyoke juu zaidi. Kuna wakina mama wanateseka kwa sababu matumbo yao ya uzazi yamebeba wafalme. Kuna wengine hawajaolewa kwa sababu tumbo limebeba mfalme. Wale waliozuiliwa wasimeremete, waachiliwe. Wale waliozuiliwa wasaidiwe hao in the mighty name of Jesus. Wasaidiwe hao in the mighty name of, angalia kule, in the mighty name of Jesus. Yale matumbo ya uzazi yaliyozuiliwa kuzaa wafalme, wakati ndani kuna wafalme. Matumbo ya uzazi, yale matumbo ya uzazi yaliyozuiliwa, wale ambao bado hawajazaa, wala mashakara para, wafalme. Kuna wafalme wanatoka. Najiona mimi ndani ya tumbo la mwanamke akizaa mtoto wa namna yangu, akizaa mtoto wa namna yangu. Hilo tumbo liachiliwe with the voice of authority, kule nyuma, in the mighty name of Jesus. Follow my instruction. Nyosha mkono wako juu. Follow my instruction. Follow the instruction. Follow my instruction. Ninaona event ya siku za nyuma, na naionea leba wakati wa mtu aliyeko hapa akiwa anazaliwa. Ninaona leba, alafu naona wakuu wa anga walikuwa nataka umalizikie leba
lakini naona Mungu alikuficha. Naona Mungu alikuficha. Kuna wako watatu hao. Ninaona Mungu alikuficha. Mungu alikuficha. Lakini mtawala wao kwenye lile eneo akasema huyu macho yake hayataona wapi pa kuelekea. I clean your eyes in the mighty name of Jesus. I clean your eyes. I clean your eyes. I clean your eyes. I clean your eyes. Wale wafalme ambao macho yao yamefichwa, macho yao yamefichwa, macho yao yamefichwa, macho yao yamefichwa, ingandarapa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kuna mfalme ambaye akijiangalia anajiona yuko kwenye nafasi kazini, kwenye biashara, lakini katika ulimwengu wa roho hayuko kwenye nafasi. Katika ulimwengu wa roho hawa watu wako saba. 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 Watatu kati yao umetumika kuwa ngazi kwenye mabega yako ya kupandisha wengine, kupandisha wengine, kupandisha wengine. Indarabasa kapala, in the mighty name of Jesus, I command out, I command out, I command out, I command out. Mimi nakuwa nasema in the mighty name of Jesus. Wanakuwa nasema tu out, out, out. Kataa wakuu wa anga. Kataa, tamka zile ngome ambazo zimekushikilia. Wengine ni ngome za kukataliwa. Wengine ni ngome, mipango ikifika mwishoni inaharibikia hapo. Wengine mipango ikifika mwishoni inafia hapo. Wengine ahadi hazitokei kwenye maisha yako. Give me like 5 minutes to change your life again. Allow me within 5 minutes to use the name of Jesus kwa ajili ya mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa ajili ya mabadiliko ya maisha yako. Sema asante Mungu aliye hai. Kila ngome imara iliyowekwa kwenye maisha yangu, kila ngome imara iliyowekwa kwenye maisha yangu, kila ngome imara iliyowekwa kwenye maisha yangu, inayonikandamiza, inayonizuia mambo yakaendi sawa, tamka hizo ngome. Kama ni mambo yafiki mwisho, wewe tamka tu, tamka na dakika hizi chache. Before I cast out, before okosara pala, tamka namna ambavyo mambo yako yaendi sawa. We are here to say something before the Lord. Tuko hapa kuinua sauti zetu mbele za Mungu aliye hai. Tuko hapa kuinua sauti zetu mbele za mfalme Mungu wa Israeli. Vitu gani vinakwama? Territory ipi imekushikilia? Territory ipi imekukamata? Territory ipi imekushikilia? Territory ipi imekushikilia? Mambo yapi yameshikiliwa kwako? Yatamke, yatamke. Yatamke in the mighty name of Jesus. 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 Yatamke, yatamke, yatamke. Yatamke, yatamke. La katarabala. Karabashakapaya. Jeni kwenye afya. Jeni kwenye uchumi. Jeni kwenye ndoa. Jeni kwenye uzao. Jeni kwa watoto. Wapi wamekuzuia? Wapi wamekukamata hapo? In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I command now. In the mighty name of Jesus. Come out. Out. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Loya mistari. Mipaka. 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 Kila mipaka. Kila mipaka. Roza mipaka. Roza mipaka. Roza mipaka. Roza mipaka. Roza mipaka. Roza mipaka. Mipaka unawekewa. That limitation. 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 Kwenye uchumi. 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 Hiyo mistari waliokucholea kwenye afya,
kwenye afya, kwenye afya, kansa, kansa, sikose, presha, magonjwa ya kupoza, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya miguu. Command out, command out, command out, command out, command out, command out, command out. Ikatarapai, kuchukiwa, roho ya kukataliwa. Rejection is buried. Rejection is buried. Rejection is buried. Rejection, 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 rejection. Kila kukataliwa, kila kukataliwa, kila kukataliwa, kila kukataliwa, kukataliwa ghafla, kukataliwa ghafla, kukataliwa ghafla, kukataliwa ghafla. Command out, command out, command out. This is what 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 this is what. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ile nguvu ya eneo iliyozuia walionitangulia kwenye nyumba ya baba yangu, iliyowazuia walionitangulia kwenye nyumba ya mama yangu, kwenye asili ya kule nilikotoka, hii nguvu ya eneo imenizuia, hii nguvu ya eneo imenizuia. Leo, leo, leo natoka. This is your day of your deliverance. Right now, in the mighty name of Jesus Christ. Kuna mtu anasumbuliwa sana na shingo. Mungu ananiambia ni nguvu ya territory imekubana kwenye nila. Nila, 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 nila. Na vita yako kubwa ni kwenye mwelekeo. Ukielekea mashariki na kurudisha kaskazini. Vita yako kubwa ni kwenye eneo. I declare in the mighty name of Jesus Christ, I clean your direction for everyone who is here, for everyone who is online right now. Nasafisha njia yako in the mighty name of Jesus. Nasafisha mwelekeo wako in the mighty name of Jesus Christ. Kila mwelekeo wako waliouzuia, ninausafisha in the mighty name of Jesus. Ninausafisha in the mighty name of Jesus. Sema kila vikao katika mkuu wa anga walivyovifanya kinyume na jina langu. Sema ni kuanzia jina la ukoo naotoka, jina langu mwenyewe. Sema mahali popote walikoshikilia jina, walikoshikilia jina, mahali popote walikoshikilia jina, mahali popote walikoshikilia jina, mahali popote walikoshikilia jina, mahali popote walikoshikilia jina langu, jina la shughuli zangu. Sema where is my name? Where is my name? Sema jina langu liachiliwe leo. Sema wakuu wa territory, wakuu wa eneo, leave my name. Achia jina langu, achia jina langu, achia jina langu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote in my life, mahali popote kwenye maisha yangu walikoshikilia jina langu na mifumo ya kwenye eneo wakaninyamazisha kwa sababu analo jina langu. Katika jina la Yesu Kristo, jina langu liachiwe, jina langu liachiwe, jina langu liachiwe. Wakuu wa anga, achia jina langu. Wakuu wa anga, jina langu litoke kwenye usajili wenu, jina langu litoke kwenye usajili wenu. I speak protection in the mighty name of Jesus. Any trap ahead of you, I command out in the mighty name of Jesus. Mtego wowote uliowekwa mbele yako na utoa katika jina la Yesu Kristo. Mtego wowote na utoa in the mighty name of Jesus Christ. After today, leo ni mzunguko wa kwanza, kesho ni wa pili, Ijumaa ni wa tatu, ni wa mwisho. Jina lako alitapatikanika kwenye mipaka in the mighty name of Jesus. Chochote kilichokuwa kinahitaji approval
Mungu ashakitengenezea njia. Hiyo approval inatoka mahali popote, in the mighty name of Jesus. Popote waliko kukandamiza unatoka, in the mighty name of Jesus. Ile law ambayo inafanya sana kazi kwenye maeneo na kwenye anga la waliobeba baraka, vitu kutokufika mwisho. Baada ya leo, project yoyote ulionayo, kazi yoyote ulionayo, ahadi yoyote ulionayo, itafika kwenye mwisho mwema, in the mighty name of Jesus. Itafika kwenye mwisho mwema, in the mighty name of Jesus. Itafika kwenye mwisho mwema, in the mighty name of Jesus. Na kutoa langoni na kuweka kwenye kiti chako cha kifalme. Na kutoa mlangoni na kuweka kwenye kiti chako cha ufalme. Yehova anakuketisha kwenye kiti cha kifalme. Yule mtu Yesu akamwambia, umefunguliwa, nenda ukaifanye kazi ya Bwana. Na mimi nakutuma leo, kazi yako yoyote iliyokwama, biashara, ajira, chochote kilichokwama, ninakutuma kikafanikiwe. Ninakutuma kikafanikiwe. Neno hili likatangulie mbele yako. Nenda ukafanikiwe, in the mighty name of Jesus. Nenda ukaone matokeo, in the mighty name of Jesus. Hautaishi kwa kanuni zao. Utaishi sawasawa na ufalme wa eneo uliobeba. Utaishi sawasawa na ufalme uliobeba ndani yako. By the grace of Almighty God. By the grace of Almighty God, I speak a word of blessing. Natamka baraka kutoka ndani ya moyo wangu. Mimi niliye mchungaji, ninakutamkia baraka. Mimi niliye mchungaji, ninakutamkia baraka. Ninakutamkia baraka. Ninakutamkia baraka. Mimi niliye kuhani, nasimama eneo lililoharibika kwenye maisha yako. Eneo ambalo waliweka uharibifu kwenye maisha yako. Ninasimama nikitamka hivi, nenda ukabarikiwe uingie hapo na utoka hapo. Nenda ukasikilizwe. Watu wakaona umuhimu wako baada ya leo. Wakaone maana yako baada ya leo. Wakaone umuhimu wako baada ya leo. Wakaone nafasi yako baada ya leo. Some of you, Mungu anaweka roho ya ufahamu na maarifa ndani. Baada ya leo, kila utakachokuwa unatamka, utakuwa unatoa solution somewhere. Utakuwa unatoa ufumbuzi somewhere. Utakuwa unatoa ufumbuzi somewhere. Utakuwa unatoa ufumbuzi somewhere. Nabariki kinywa chako, in the mighty name of Jesus. Baada ya leo, chochote utakachoongea, watachukulia kuwa ndio solution. Watachukulia kuwa ndio ufumbuzi. Nabariki moyo wako. Nabariki maneno ya kinywa chako. Nabariki moyo wako. Utoe maneno ya baraka. Nenda ukasikilizwe. Nenda ukasikilizwe. Nenda ukasikilizwe. Nenda ukasikilizwe. I bless you in the mighty name of Jesus. Mimi nakataa neno haiwezekani kwenye ibada. Nakataa kwamba hii haiwezekani. Hiyo neno nalikataa. Nafuta neno nalosema haiwezekani. As long as you are here, hakuna linaloshindikanika. Vitu vinaenda kuwa possible. Wewe ni mji uliowekwa juu ya mlima. Nenda ukawe visible, kaonekane. Kazini ukaonekane. Kwenye familia ukaonekane. Kila mahali ukaonekane. Ukaonekane. Hata kama ulikuwa unaogopa kufanya biashara, after today nenda kafanye. Ulikuwa unaogopa promotion, baada ya leo nenda. Ninakubariki. Ninakubariki. Ninaomba ulinzi kwenye anga tulipoishia leo. Ninaomba ulinzi in the mighty name of Jesus. Ninaomba ulinzi in the mighty name of Jesus. Listen to me. Adui yako akutarajia kama leo utasikia ulichokisikia. As I speak to you right now, tayari Yesu ashafika kwenye nchi ya wagalasi wako. Na tayari Yesu ashachomoa kila kitu. Nenda kwa ushujaa in the mighty name of Jesus. Nenda kwa ushujaa in the mighty name of Jesus. Failure si sehemu yako. Kushindwa sio sehemu yako. Kushindwa sio sehemu yako. Kushindwa si sehemu yako. God is a specialist of impossibilities. I bless your hands. Nabariki na miguu yako. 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 Nabariki na miguu yako.
I clean your atmosphere in the mighty name of Jesus. I clean your atmosphere in the mighty name of Jesus Christ. This is my last prayer today. Nenda ukapewe kipaumbele. This is my prayer. This is my prayer. This is my prayer. This is my prayer before the Lord. Nenda ukapewe kipaumbele kila mahali. Nenda ukasikilizwe kila mahali. Ninasemesha anga, nasemesha kila territory. Mungu asingeweza kunipa liberation, ufunuo, kama hajanipa access na hajaniweka katika nafasi ya kushughulika na hivi vitu. I declare, tumia imani yangu leo, kwenye kila wakuu wa anga wanaokutesa kwenye ndoto, wana check out right now. Wana check out right now. Nasafisha lango la mapambazuko kwako. Nasafisha lango la alfajiri kwako. Nenda ukasikilizwe. Maisha yako yakakusikilize. Kila utakachoamuru kikatokee. I bless you in the mighty name of Jesus. Kila utakachokiamuru ambacho kiko ndani ya wakati kitatokea. In the mighty name of Jesus Christ. Say amen, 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 amen.